tuko na shida kubwa. Upande ya magari hatuwezi enda. Sasa gari ilikuwa inabeba watu 12, watu 13, inabeba watu 7. Sasa naye watu nayo hatuna, watu hawana pesa, wasafiri hawana pesa. Na usitoshe tuliambiwa saa moja tukue nyumbani. Na magari watu natoka safari wameumia, watu tuko pamoja hapa pamoja sisi wote. Haya wanataka kwenda safari, hawezi enda Moyale, hawezi enda Nairobi. Watu wamekuwa na shida sana. Tunaomba serikali yetu kama ni hiyo time naomba tuongezie hata kama ni saa 3. Juu hapa ni katikati ya Kenya. Tuko katikati ya Kenya. Katikati ya Kenya watu wa Nairobi wanakuja, watu wakitoka wapi wanakuja, na itakuwa ni jam kwetu. Afadhali hata ipatiwe nafasi ya gari ya kuenda mpaka saa 3, serikali yetu yatupatie. Sisi kama wamama tunakaa nyumbani na tunalea watoto wetu. Na kama spop tusaidiwa sisi hapa tunakimbishana tu watupige risasi na sisi tukufe afadhali kuliko tunakufa na njaa ndani. Kwa hii maisha ya sasa hivi tangu hii ugonjwa itokee, wenye wako kwa hatari kubwa sana ukiangalia ni sisi. Kwa nini? Tunabeba watu ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti ya Kenya, na tujui kama mtu amebeba ama hajabeba. Na venye tumesikia hii kitu ina long sana kwa chuma, inakaa sana kwa chuma, na sisi kwa kivyetu sisi hatuna hii uwezo mingi ya kujisaidia. Kama ndugu yangu alivyosema, hizi vitu tunahitaji msaada kutoka kwa serikali. Serikali wakianza kutuwekea rules sahihi na hakuna vile wametusaidia, na hii ndio tunalisha naye watoto wetu, tunalipa naye marent, malon bado tunalipa naye mapikipiki wenye tumechukua nazo. Sasa ukiangalia boss, hakuna vile tunaweza faidika kwa kiwango tulikuwa tunaishi naye.